Na mtazamaji, huzuni imetanda nchini huku Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta akisikitika na kuomboleza kifo cha mtu huyu maarufu aliyekuwa rafiki yake wa muda mrefu. Aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta ameungana na viongozi wenzake kuomboleza kifo cha Rais wa Namibia Hage Geingob. Geingob mwenye umri wa miaka 82 alikata roho katika hospitali ya Lady Pohamba na kufariki dunia kutokana na vita dhidi ya saratani takriban saa 12 na dakika 4 asubuhi. Uhuru katika salamu zake za rambirambi alimtaja Geingob kama kiongozi mkuu aliyechangia pakubwa katika ukombozi wa Namibia. Akituma risala zake za rambirambi kwa familia na wananchi wa Namibia, Uhuru alisema amehuzunishwa sana na kifo cha Rais Geingob. Nikinukuu, hakuna maneno yanayoweza kutosha kueleza ukubwa wa hasara, kwani Rais Geingob alikuwa mtumishi mashuhuri wa watu, mwanasiasa bora na kiongozi mkuu aliyejaa hekima. Nazidi kunukuna kusema, mawazo na sala zetu ziko pamoja na familia yake, serikali na watu wa Namibia wakati huo mgumu wa majonzi na msiba. Uhuru alisema, rais huyu wa zamani alielezea shukrani zake kwa fursa ya kutangamana na Rais Geingob, kukiri na kuthamini hekima na maarifa ya kiongozi huyo wa serikali pamoja na unyenyekevu na neema ya ajabu. Nikinukuu, siku zote tutakumbuka na kuthamini mchango wake mkubwa kwa ustawi wa watu wa Namibia na Afrika kwa jumla, Uhuru alibainisha. Aidha, Uhuru aliwataka watu wa Namibia kuheshimu urithi wa marehemu Rais Geingob na kuomba Mungu awafariji wanapoomboleza kiongozi wao aliyeondoka. Siku ya Jumapili, Rais William Ruto alitoa risala zake za rambirambi kwa kufariki kwa Rais wa Namibia Hage Geingob. Ruto alimsifu Geingob kama kiongozi aliyejitolea ambaye alilenga kuwatumikia watu wake. Nikinukuu, ninatoa rambirambi zangu za dhati na pole kwa familia na watu wa Namibia kufuatia kifo cha Rais Hage Geingob, alisema. Mkuu huyo wa nchi alieleza zaidi marehemu Rais kama muumini wa Afrika yenye umoja ambaye alihimiza kwa nguvu sauti na muonekano wa bara hilo katika nyanja ya kimataifa.